Wabale kubanga mugo bila uliku Dependable News Africa. Nze Salina Sif, ndine mutemi mahadi. Tina Fiasi, wanayari mkwazi kwa Urban TV, ngakola programu yoro gambe yu kubaserebe. Afudeo na gamba wakizibi, mulekida ukuma jambu, diwe ngedo kuda mokula ikakumpeo. Wemba mwagala ukuma jambu, uze mkama wange, yampu mzubane yari muteka teka zona, nizo kubanga siko la mkasera kano. Ajuki nanti, ono, Tina Fiasi, yari akola, na ye na umuzibwa olwebi bigambi bwanti yali amenye amateeka oba yali ayisiwe yali komye mu mbeera z'okubanga aweereza n'okwogera ku bintu ebimu. So mu mbeera eyo abagambye si nze saagala kukola era si nze ataayagadde kudda ku gye muli naye mubuuze mukama wange. Kyeyagambye program yali emyaka etaano nga temisinze ku sponsor oba kitegeera oba tereka kupa olina kubibuuza nze kitegeeza program yali y'amaanyi. Croatia yagree. Tina Fiasi was a good presenter. Era weleza bulungi. Nzungu wewe wavuka lwe baagala. Naye manya sabu kotesa ni kafuya. Abanene bensi. Sai bwino bila kawadi ngana kusika be mirembe. So yabasabira okufa. Kade bwo toje kudawo kusabira kwa ino boyinza. Baina ya chokola. Je joko ya basabira ngo nituse. Bwo aja kutta ne bagina. Baja kusabira banyiga. Baja kusabira kufa. Bwo banyiga. So Tina Fiasi yagwamo yo struggle. Hey, ambisha naku, nzinga the missing at Tina. Kwa date nakula share Tina yemu wangala. Wachi tege ya. Anji? Nakula share na yemu wangala nyo. So, yajiko cha mi. Yemu dina mbikile? Yes. Kwa mita faiza fabus na yemu wangala. Nye chiko cha mi yuna, nti, agami mboze Bushi Baby. Bushi Baby manager wa Urban TV. Yali presenta kwa XFM ni kwa Urban. Na viko wangala wa akuzi na African manager. Sange kwa mino kubuza. Hei nganze, so hini wakuta dabai zawe. Chenako kumisinga tali itigeo kumiyake mito. Na hei tatu ya, hini sinika na hape mbine guanga, abamu jira. Maso mudira. Matocha, no, matocha ina manjiga nga mkua atamu. Tina chali mwala mtoto kwa tagu wa musuhi. Mala abamu jira, miyaka, banga ya mita nitoku kwa ayo. Nani? Kutesa? Simba hini, nebo na... Aliyati hivivadi dimu. Nebo na abamu jira. Tuta ina banga deni nga wacha ina ima. Nima nao suvio, suvio ina deni. Hako ni musuako. Nima wacha ina banga deni, nga wacha influencing ina guanga. They are going. So Tina musaya chimu kuwela, takuwa sati ulimi rubi. Kuna soko njitha as our employers. Na wale mwa demi nini. Kuna teki ya kote nsonga hii. Siku waba ni kuka. Wende wala wako midi yao, Tina ina wato sula kola. Nanti yu sisi. Yes. Na yetu wala miyono. Chitegea. Kwa ni imu wala nusinga ya kena takuwe ni BS. Wachi tege na yeso wala nako soli miyo lulonji ese choka atai bakuvuna na luli mbukua atawa tuwala mkoni ne inako plani zezi negotiating na yusisi kuzi na mbantu awaka ni uzugi lango tukano mugaga ati wana bisira nuka awaya kuduke ya chingo wazo frisipa na mugaga utu na wakusiba mbatezi mutani wake mbukui ya kusiba ano no, kubanga chiru wala walidu buto ngajuki na kwe chiru wanti mumbereno aizo wata ina maanyi ga influencing a bo na yu kugena na bobo mbuntu wana ukweto unda wana chichiso kati kuno umutawana sigwa Tina kati weba chiku presidenti wa Fewari unusajia mga wenda sanani Robert Sempala HRNJ naba laba tukua aizo kwa tali wili ngaga sejusa vya na yoga gonda wa mwebali yes ya ngaga sejusa chena yoga na chichu. Na yu wabanga aliwe hili ingi, zendoza baso uko ugele, chitu chitu chitu. Chitu tofu na yenga, babaya limoto utaina soma achi yeta onda. Mwachite, chitiza teba baku wangu, niyoke na matibili hiyo. Nde, sala yu kufasi nyamu. Andi kwa chari, ngawaganya watu kuda miyuganda. Akakulu wabili wakulu mpangu na wakumia wa abandu. Ba familia umuga genu. Mwema ni kubanga. Chari yu nashu nashu ya yogele, wako wali kufa, chari chirunji. Na ya atende ukubati nga, utuwa kutalent ingeyo. Na mshikachi wa metiasa wa presentingo ya presentingo wa libuliba kaka. Soza ndoza, babeo no kukanya, baso no kuogezganya, embele yonevao. Mienga, soo kukoka kwa wane mbalala, awe mbalala musa ni Uganda. Oga ya utajima sika save the great. Na ya jiba kumpeo. Akula kundi, just because azami ya yoke ila kukavumeti wana wichi. So namuli ilwa chisma tu sivuwa kandoya. Na soo zisina organization njengwa. Zingina mchivina chunga minu soo kunta saba ngude mitawana. No, ate walwe mitawana juba nga boche nitendema. Ya wasanja, no. Kwanga walwe kule mitawana gunoje kule na, nga atuwe ya gala HVNH kutasa. Anchi katika. Nga goje kule denga bunga. Juba desu kwe walika. Bayo katika siku. Kwa walwe regulations zi tugovede. Katika wazo njua wana mitawana, vangyu wako hili wafe musportse, juu wazo antina industry enough.
just because we get the Kukrembezo of Rio. We now feel warm with him. You remind you, Burundi. Nay, just now we see bad. You see him. Women never put the Mutawana and Sugo are mining a good illegal. See Jacotasimo. See this kind of Arago being Gida. Maybe if you can effective 100% of your joint. We're going to Kumanga Mugovida, the Salina Sea.